Baadhi ya viongozi wanaonekana kutofurahishwa na vita dhidi ya ufisadi vinavyoendelea, ambapo watu mbalimbali wameendelea kutiwa mbaroni kwa madai ya ufisadi. Wanasiasa wanasema kuna njama ya kuwalenga na kuwadhulumu viongozi kutoka jamii fulani kwa madai kuwa serikali inapambana na ufisadi. One tribe ndio inaangaziwa na Kenya, tuko na tribes nyingi, sio kusema ati hakuna corruption kwa hiyo. Na hata uwezi wakupa kutoka kwa jamii nyingine hawashikwi, they are not exposed ili waonekane ni wazuri. Wanadai tayari vita hivyo vimefeli, wakitaka wote walohusika na ufisadi wafikishwe kizimbani. TPP hawa anaenda tu kwa jamii moja ndio anaangalia akishika kwa mambo ya corruption. Tunataka tuone hiyo mapwenyenye wakubwa wale kutoka kwa kabila zingine wanashikwa wanapelekwa kotini kama hao wengine. Wakati huo huo, licha kuonyesha kumshabikia naibu wa rais William Ruto katika eneo la magharibi, baadhi ya wanasiasa wanahisi inampasa kupanua ziara zake na kugusa kila kona ya eneo hili ambalo limeendelea kuwa kipenzi cha wanasiasa wengi. Maneno ya 2022, mimi naomba wa Kenya wakuombe, na sisi kama wakaazi wa Bungoma pia tunakuombea, so that 2022 ikifika, Mungu akijalia, tukuone huko huko state. Naibu wa rais William Ruto akiendelea kusisitiza kuwa hulka yake kukita kambi katika eneo la magharibi inalenga kuleta maendeleo wala si siasa, akitajwa kuwa mstari wa mbele katika kuleta mabadiliko. Ukitaka kuwa rais lazima uanze kuinvest kwa maisha ya Wakenya, kwa maisha ya watu, ndio mambo yakuwe mzuri. Nafasi tuko nayo sasa ni nafasi ya wananchi. Sisi tulikuwa na wakati wetu mwaka uliopita kama viongozi, tukapigiwa kura, tukafanya siasa. Saa hizi ni sisi tuko na deni ya mipango ya maendeleo kwa wananchi ambao wametupatia nafasi ya uongozi. Walizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha za ujenzi wa kanisa Katoliki la Christ the King. Baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi wanahisi kwamba vita vya kupambana na ufisadi ambavyo vimeendelea kukithiri vinalenga jamii fulani na si kwa manufaa ya taifa la Kenya. Willy Lusige, KTN News, Bungoma.